Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na jeshi la Sudan lapoteza mji muhimu wa El Fasher kwa wanamgambo wa RSF. Na mbili wafariki dunia katika ajali ya ndege pwani ya Kenya. Shambulio ya Ukraine yalenga Moscow kwa usiku wa pili mfululizo, Urusi inasema. Alassane Ouattara wa Ivory Coast ashinda mula wa 4 kwa kishindo Cote d'Ivoire. Na Jamaica inajizatiti kukabili dhoruba kali zaidi duniani mwaka 2025. Naam. Natumai ubweli wake pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Kantona Joseph. Ndege iliyokuwa na watu wapatao 12 imeanguka katika eneo la kaunti ya Kwale, pwani ya Kenya. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya KCAA, Emile Arao, amethibitisha kwamba ndege hiyo nambari ya usajili wa 5YCCA iliyokuwa na watalii ilikuwa ikielekea Kichwa Atembo, eneo la Masai Mara, kutoka Diani kabla ya kuanguka. Picha zinazoonekana kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha ndege hiyo iliwaka moto. Sababu ya ajali hiyo haijulikani mara moja, na polisi na watoa huduma wengine wa dharura walielekea kwenye eneo hilo mara tu baada ya ajali hiyo kutokea. Mkuu wa jeshi la Sudan amethibitisha kujiondoa kwa jeshi kutoka ngome yake ya mwisho ya magharibi mwa El Fasher baada ya kikosi cha Rapid Support Forces kutangaza kudhibiti mji huo. Katika hotuba ya televisheni, Jenerali Abdel Fattah el-Burhan amesema amethibitisha kwamba ameidhinisha kuondoka kwa eneo hilo ili kukabiliana na uharibifu wa kimfumo na mauaji ya raia. Amesema amekubaliana na viongozi wa eneo hilo kuondoka na kwenda mahala salama ili kuwalinda raia waliosalia na wengine kwa jiji kutokana na uharibifu. Umoja wa Mataifa umeonyesha wasiwasi kuhusu ripoti ya ukatili uliofanywa na RSF katika siku za hivi karibuni, na umetoa wito kwa uwepo wa njia salama kwa raia walionaswa. Ukraine imelenga Moscow kwa mashambulio ya ndege za rubani kwa usiku wa pili mfululizo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi na meya wa Moscow amesema Jumanne. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa yake vitengo vyake vya ulinzi wa anga vimeharibiwa na ndege 17 za Ukraine usiku kucha, ikiwa ni pamoja na moja iliyokuwa ikielekea Moscow na 13 katika eneo la Kaluga ambalo imepakana na mkoa wa Moscow kaskazini mashariki mwake. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin amesema kwenye mtandao wa Telegram kwamba huduma ya dharura iliyotumwa kwenye eneo hilo ambapo ndege za rubani iliyokuwa ikielekea Moscow ilianguka. Haukuwa na ripoti ya kuharibifu, lakini Urusi ni mara chache sana imezungumzia athari kamili ya mashambulio ya Ukraine ndani ya eneo lake. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Russia viliharibu ndege 3 zilizosalia zisizo na rubani katika eneo la Bryansk ambalo limepakana na Ukraine upande wa magharibi na eneo la Kaluga kaskazini mashariki mwake. Upigaji kura wa mapema unafanyika leo 28 mwezi huu wa 10/25 mwaka huu huko Zanzibar, kabla ya uchaguzi mkuu uliopangwa Oktoba 29 hiyo kesho.
Zoezi hili maalum kwa kupiga kura ni la kipekee kwa Wazanzibari na ruhusu watendaji wa umma kama vile polisi na maafisa wa uhamiaji, maafisa wa uchaguzi na wahusika wachache wa kawaida walio na idhini kutoka kwa tume ya uchaguzi kupiga kura mapema. Mpangilio wa kupiga kura ya mapema ulianzishwa kwa mara ya kwanza wakati wa uchaguzi 2020, imekuwa chanzo cha ubishani. Chama kikuu cha upinzani ACT Wazalendo kinadai kwamba Chama cha Mapinduzi CCM hutumia mchakato huu ushawishi matokeo, kikidai CCM inatumia fursa hiyo kufanya ujanja kwenye uchaguzi. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amechaguliwa kwa muhula wa 4 kwa ushindi mkubwa katika uchaguzi wa marudio kulingana na matokeo ya muda uliotangazwa Jumatatu, matokeo ambayo yalitarajiwa kwa kiasi kikubwa baada ya wapinzani wake wakuu kuonekana kutokuwa na ushawishi. Alassane Ouattara mwenye umri wa miaka 83 alipata 89.77% za kura zilizopigwa. Mtangulizi wake Laurent Gbagbo alikataa kukiri kushindwa katika kinyang'anyiro kilichopita na kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe miezi 4 iliyowaua takribani watu 3,000. Waziri wa zamani wa biashara Jean-Louis Billon ambaye alikubali kushindwa na Ouattara siku ya Jumapili alipata 3.09% za kura, huku mke wa rais wa zamani Simone Gbagbo akipata 2.42% za kura kulingana na matokeo yaliyotolewa kwenye televisheni ya serikali na Ibrahim Coulibaly Koulibaly, rais wa tume ya uchaguzi. Simone Gbagbo alimpigia simu Ouattara siku ya Jumatatu kumpongeza kwa ushindi wake, chanzo kilifahamisha Reuters. Watu 3 tayari wamefariki dunia nchini Jamaica wakati ikijiandaa na dhoruba kali zaidi duniani mwaka huu, na pengine dhoruba kali zaidi kuwahi kurekodiwa katika kisiwa hicho, huku wataalamu wa hali ya hewa wa Marekani wakionya kuhusu hali mbaya na ya kutishia maisha. Na kasi ya upepo hadi kufikia kiwango cha 175 ambapo ni sawia na kilomita zipatazo 282 kwa saa. Kimbunga Melissa ni dhoruba ya kitengo cha 5, nguvu ya juu zaidi, ikizidi kuongezeka na inatarajiwa kutua katika kisiwa cha Karibia mapema Jumanne. Kimbunga hicho kinasemekana kusababisha vifo 4 nchini Haiti na Jamhuri ya Dominika pamoja na maisha yaliyopotea huko Jamaica. Wataalamu wanaonya kwamba mwendo wa polepole wa kimbunga Melissa unaweza kumaanisha mvua kubwa ya muda mrefu katika baadhi ya maeneo na hivyo kuongeza hatari ya mafuriko mabaya na maporomoko ya ardhi. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi tunaelekea katika sehemu ya pili ya matangazo yetu ambapo ni ripoti za waandishi wa habari, vile makala na uchambuzi, ambapo tunajiunga na shirika la DW kwenye awamu hii ya matangazo. Unatupokea mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe, mkwaju follow, vile like, ambapo unaweza kuvutiwa na taarifa zetu. Kampeni ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania zinafungwa rasmi leo. Wagombea wa urais, wagombea wenza pamoja na wafuasi wao wameelekea maeneo mbalimbali ya taifa hilo kwenye kampeni zao za mwisho hali ya kusaka kura, ambapo George Jogopa anaripoti akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Wanatupa karata zao za mwisho kwa wapiga kura kabla hatima yao kuamuliwa na wapiga kura wenyewe watakapoanza kuteremka katika vituo vya kupiga kura hapo kesho Jumatano. Siku 61 za kampeni zimeshuhudia wagombea kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na urais wakizunguka katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa rai wapiga kura kuwapeleka katika usukani madaraka ili kutekeleza kile walichokiahidi. Hata hivyo, ingawa uchaguzi umeshuhudiwa na wagombea 17 wakiwa katika makabrasha kupiga kura, lakini wadadisi wa mambo wanakitizama chama tawala CCM ndicho kinachotawala zaidi majukwaa ya kampeni. Umahiri wake katika siasa za Tanzania, nguvu za kifedha katika kuendesha kampeni pamoja na kujiweka kando kwa chama kikuu cha upinzani Chadema kumeifanya CCM kuwa na uwanja mpana zaidi kwa kutawala majukwaa wakati wote wa kampeni. Baadhi ya vyama vya upinzani ambavyo vinashiriki uchaguzi huu kwa nyakati fulani vimearifiwa kuendesha kampeni kwa kusuasua kutokana na kukabiliwa na uhaba wa fedha.
Hata hivyo, vyama vyote hivyo hii leo viko majukwani vikihitimisha kampeni zake. Wakati huu chama tawala CCM kimekusanya wanachama wake katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kwa ajili ya kuhitimisha kampeni zake, ambako mgombea wake Rais Samia Suluhu Hassan atanadi sera zake katika dakika za lala salama. Mwenyekiti wa umoja vijana wa CCM Ali Mohamed Kawida, wakati akizungumza katika mkutano huo unaoendelea, alitaja kundi la vijana kwamba ni moja ya tegemeo kubwa la chama hicho katika uchaguzi huu. Na leo nataka nimwage ugali, ndugu mwenyekiti, kampeni zako za uchaguzi zilikuwa wakishiriki vijana wa Chama cha Mapinduzi na waliokuwa sio wa Chama cha Mapinduzi. Ama uchaguzi mwaka huu umegubikwa na kile kinachotizama kama ukosoaji mkubwa katika mitandao, ambako wananchi wa ndani pamoja na wale wa nje wamekuwa wakitumia majukwaa hayo kwa ajili ya kujadili uchaguzi pamoja na kuhamasisha maandamano. Jeshi la polisi limeonya kuhusu hatua yoyote itakayoweza kutibua uchaguzi huo na kusema kwamba inakusudia kufanya doria karibu maeneo yote ya nchi. Msemaji wa jeshi hilo David Misime ametoa msimamo jeshi hilo kuelekea katika uchaguzi huo. Atakaye thubutu kuvunja sheria silaumu kwa hatua zitakazochukuliwa dhidi yake kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa upande mwingine, baadhi ya wagombea wa vyama vya upinzani wanalalamika kuhusu makala yao kufanya mizengwe kwa kunyima fursa kwa wapisho, hali ambayo inawanyima uhalali wa kusimamia uchaguzi. Mimi mgombea wa ubunge jimbo la Kibamba kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, wasimamizi wasaidizi walituhujumu, mawakala wengi wa CHAUMMA hawakuapishwa. Wakati huo huo, baadhi ya wamiliki wa vyama vya usafiri wa nchi kavu kama vile chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA na usafiri wa majini vimetangaza kusitisha huduma ya usafiri siku ya upigaji kura ili kupisha uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 na kutoa nafasi kwa wananchi kushiriki kikamilifu kwenda vituoni kupiga kura. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW. Asante sana George Njogopa ukiwa jiji la kibiashara Dar es Salaam kwa taarifa hiyo. Macho yote yanaelekea Tanzania. Na kule visiwani Zanzibar leo tarehe 28 Oktoba ni siku ya kile kinachoitwa upigaji kura wa mapema, ambao kisheria umewekwa kuwapa nafasi maafisa wa ulinzi na usalama na wasimamizi wa tume ya uchaguzi kupiga kura zao kabla ya upigaji kura wa nchi nzima hapo kesho Oktoba 29, ambapo hata hivyo upinzani visiwani humo umekuwa ukikataa upigaji kura huo ambao unasema umewekwa kwa lengo la kunufaisha ama kufanya gilimba kwenye uchaguzi. Katika hatua isiyotarajiwa na wengi, mgombea urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Othman Masoud alitangaza usiku wa kuamkia leo kuondosha msimamo wao wa awali, ambapo wakati huu basi tunapokea mahojiano haya na uchambuzi. Tunazungumza ni kwamba sasa hivi kama mgombea ambaye anaruhusiwa kukaa kituoni kwa mujibu wa sheria, hivi sasa nimetolewa kwa na jeshi la polisi kwamba nisiingie katika kituo na niondoke kituoni kwa sababu ya kusimamia na kutetea kile ambacho kinafanyika katika jimbo la Chake Chake. Kwa kweli kipi ambacho kinachofanyika, sheria inasema kwamba wale wote ambao ni watumishi wa walinzi ambao wameomba na ambao wanaishi ndani ya jimbo la Chake Chake kwa maana ya mitaa ya Chake Chake, hao wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Vile vile watu wa tume ya uchaguzi, watumishi wa tume ya uchaguzi ambao na pia nao ni wakazi wa jimbo husika, nao wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini tunachokishuhudia sasa hivi kwa kweli ni tofauti sana wanaopiga kura katika jimbo. Tunachokishuhudia leo katika jimbo la Chake Chake ni vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania, ni vikosi vya SMZ ndio waliovizingira vituo hivi kwa kweli kwa ajili ya kupiga kura watu ambao hawaishi ndani ya jimbo la Chake Chake. Na majimbo mengine hali iko hivyo hivyo. Jana usiku chama chako kupitia mgombea wenu wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama chenu, mlitoa kauli ambayo inaelezea kama kwamba mlishamaliza suala hili na mamlaka, kwamba mmekubaliana watapiga kura wanaostahili tu, mmekubaliana kwamba kura zitakusana kuhesabiwa vituoni, mmekubaliana kwamba wagombea na mawakala watakwenda vituo kusimamia kura hizo na vitu kama hivyo. Wakieleza hapa ni kama vile kwamba hakuna ambacho kimefanyika katika kile ambacho kimezungumzwa na kiongozi wako, na kwa hivyo ni yale ambayo yamezoeleka kila mara.
Inawezekana waliozungumza wamemsaliti mwenyekiti wetu, kwa sababu kama mwenyekiti alivyoeleza kwamba kimsingi wamekubaliana, lakini bahati mbaya sana kinachoendelea ni tofauti na maelezo yaliyotoka jana, kwa sababu kinachoendelea kwa kweli ni vikosi ndio vinapokuja kupiga kura. Tena si kupiga kura kwamba kupiga kuondoka, wanajirudia wale mtu mmoja anapiga kura zaidi ya 10, wanatiwa wino tu, mega peni ya kawaida, kalamu tu ya kawaida, wanatia wino unaofutika, wanajirudia kupiga kura. Hicho ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo kwa ufupi inaonekana wale waliozungumza na kukubaliana ni vitu viwili tofauti kabisa. Kesho ndio siku ambayo nchi nzima itapiga kura. Leo ni utangulizi kwa hiyo kura ya mapema. Lakini ikiwa haya wanazungumza ndio haya ambayo yanatokea hivi sasa, inasema nini kuhusu siku ya kesho ambayo ndio siku ya uchaguzi? Kinachotokea leo, jambo hili tulilibashiri kabla, na yote ni ile tuliyosema kwamba CCM hawana wapiga kura, ndio maana wakafanya hivi. Lakini tunachohakikishia, licha ya yote haya wanayofanya leo, tunakuhakikishieni kwamba chama chetu kesho watu watamiminika, watakuja vituoni, na ACT Wazalendo itashinda kwa ushindi mkubwa sana. Haya, tuko hapa kusubiri tuone kwamba iwapo ACT Wazalendo kitashinda na kishindo kikubwa katika visiwa ni kule Zanzibar. Ni taarifa ya habari tunashirikiana na shirika la DW katika ripoti za waandishi wa habari ambao wamekita kambi na kufuatilia taarifa ya habari kutoka kote duniani. Mgombea urais wa chama cha ukombozi cha umma Salum Mwalimu amezungumza na shirika la DW kuelekea uchaguzi mkuu kesho. Rais ni tofauti na unapogombea nafasi ya rais, kwa sababu rais ndiye unapofanikiwa watu wanaona sasa wewe ndio unakuwa namba moja wa nchi. Kwa hiyo hata namna watu wanavyojiengage nawe, wanavyoapproach ni tofauti kidogo na wakati ule nilipogombea pengine makamu wa rais, kwa sababu watu wanakuwa wakati mwingine walikuwa wanakufuata alafu nasema mimi nadhani hebu tufanye mpango mkutane na rais kwa sababu mimi ni makamu. Lakini sasa watu wanatamani kukutana na wewe, watu wanatamani wasikie kutoka kwako wewe mwenyewe. Lakini pengine na jingine niliyojifunza ni kwamba ninagombea nafasi ya juu kwenye nchi, lakini wakati huo ndiye mtendaji mkuu kwenye taasisi. Kwa hiyo ni combination moja ambayo nadhani pia imenifanya kuna vitu nimeweza pia kujifunza. Nimekwenda mikoani na nimekusikia ukizungumzia maji, miundombinu, umeme, nishati, elimu, ajira na mambo mengi. Na si wewe umekuwa ukizungumza. Wewe una tofauti gani na wagombea wengine wote ambao wamekuwa wakitaja mambo hayo na kwa kurejea? Siwezi kusema kwamba mimi ni mbora sana kuliko wengine wanaogombea, kwa sababu sote ni Watanzania mwisho wa siku, na sote tuna sifa pengine za kikatiba za kuweza kugombea nafasi hiyo, na ndio maana tumekuwa wagombea. Lakini mwisho wa siku ni kila mmoja na nafsi yake, ile dhamira yake ya ndani inayomsukuma kwamba anayazungumza haya akiwa anamaanisha, anazungumza haya akiwa kweli na dhamira ya kuona kabisa kwamba hizi ni changamoto ambazo zinalikwaza taifa letu. Na nazungumza hivyo akiwa anaona kabisa kwamba pengine ana uwezo wa kwenda kuyasimamia. Sasa siwezi kupima dhamira za wenzangu, kila mmoja ana dhamira yake, lakini mimi ninajiamini katika dhamira yangu kwamba ninapozungumza nchi hii ina changamoto kubwa ya maji na haipaswi kuwa na changamoto ya maji. Ninapozungumza swala la elimu mathalan, ninamaanisha kwa sababu na mimi kijana wa Tanzania, na bahati nzuri nimekuwa katika mazingira ya kawaida kabisa ya vijana wengi katika nchi yetu tunaoishi. Sijatoka kwenye familia ya kitajiri au familia ya wanasiasa wakubwa waliokushika madaraka makubwa. Kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu nimesoma katika mikondo ya kawaida kabisa ambayo vijana wenzangu wengi wanapitia, na kwa maana ya kwamba shule za umma. Kwa ninaposema kuna tatizo kwenye elimu, ninaona kwamba kuna hilo tatizo kwenye elimu na ninamaanisha. Na nikisema kuna tatizo la ajira, na jambo ambalo nimelizungumza sana kwa vijana wenzangu wakati wa kampeni, nadhani ndio jambo linaloongozwa kulizungumza ni tatizo la ajira. Na naliona kwa sababu na mimi
ni kijana wa kawaida wa Tanzania, naona vijana wenzangu wanahangaika. Kwa dhamira yangu ninaiona na naiamini mimi mwenyewe kabisa kwamba haya nayazungumza nikimaanisha, na nazungumza nikiwa na dhamira ya kweli kwenda kuyatatua kwa maslahi mapana ya nchi yangu. Watanzania wanakwenda kupiga kura. Ndio Kile ambacho umekuwa ukieleza wakati wote, unahisi wamekielewa? Wewe wamekuelewa? Wamenielewa. Kama kuna jambo ambalo nadhani ungeniuliza nini ni mafanikio yako kwenye kampeni hii, nadhani ni mapokeo ya Watanzania na kunielewa. Asante sana, ndio swala. Asante sana Sudi Mnete wa DW kwa mahojiano hayo, ambapo nazidi kusonga mbele kwenye hatua hii. Msikilizaji, ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tupokea mbashara awamu ya pili na shirikiana na DW kwenye matangazo yetu ya moja kwa moja, ripoti za waandishi, uchambuzi, vile vile makala. Naendelea mbele na taarifa zingine, ambapo tunaungana naye wa Kiombogo ana taarifa zaidi. RSF kuwasiliana mara moja na mjumbe wake maalum kwa Sudan, Ramtane Lamamra, na kuchukua hatua za haraka kuelekea katika kupata makubaliano ya mazungumzo ya amani. Guterres amelaani ukiukaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu na amesema ana wasiwasi mkubwa kutokana na ongezeko la silaha na wapiganaji wanaoingia Sudan, jambo alilosema linazidisha hali ambayo tayari ni mbaya sana. Vivyo hivyo, serikali ya Ujerumani na Umoja wa Afrika wamelaani vikali madai ya ukatili mkubwa na uhalifu wa kivita unaoripotiwa kufanyika mjini El Fasher, Sudan, na wametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano. Katika taarifa kwenye mtandao wa X siku ya Jumatatu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani ilisema imechukizwa na ripoti kutoka El Fasher kwamba wapiganaji wa RSF wamejiingiza ndani ya mji huo na wanawaua raia kiholela. Wizara hiyo ilionya kwamba uongozi wa RSF uliahidi hadharani kuwalinda raia na utawajibishwa kwa matendo yake. Umoja wa Afrika nao unatoa wito wa kufunguliwa kwa njia za kibinadamu ili kuruhusu misaada ya kuokoa maisha kuwafikia walioathirika. Katika taarifa kwenye mtandao wa X, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya umoja huo, Mahmoud Al-Yusuf, amesisitiza kwamba hakuna suluhisho la kijeshi kwa mgogoro huu, akitaka pande zote kujihusisha katika mazungumzo na kujitolea kwa mchakato wa kisiasa wenye amani na uliojumuishi. Kamanda mkuu wa jeshi la Sudan na kiongozi wa nchi hiyo, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, ametoa tahadhari kwa wananchi. Kila mtu ameona kinachoendelea huko El Fasher. Bila shaka uongozi huko, ikiwemo usalama, ulifanya tathmini kwamba ni lazima waondoke mjini kutokana na uharibifu wa kimfumo na mauaji ya raia. Tulikubaliana nao kuondoka mjini na kwenda sehemu salama ili kuokoa maisha ya wananchi waliobaki na kulinusuru jiji lisiharibiwe. Wakati huo huo, wachambuzi wameeleza wasiwasi kwamba raia waliobaki wanaweza kukabiliwa na ukatili mkubwa mikononi mwa RSF, ikiwa ni pamoja na mauaji, mateso, ubakaji na uhamisho wa kikabila kama ilivyoshuhudiwa katika maeneo mengine ya Darfur yaliyotekwa awali na wanamgambo hao. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, takriban watu 300,000 wanaishi katika mazingira hatarishi ndani ya El Fasher. Dujarric amesema misaada ya kibinadamu lazima iruhusiwe kuwafikia raia haraka bila vizuizi vyovyote. Haya, asante sana wa Kiombogo kwa taarifa hiyo, ambapo tunazidi kusonga mbele, ambapo ni masuala kutokea kule Sudan. Hali si hali katika eneo la El Fasher, ndio maana taarifa hiyo basi inakujia yanayojiri katika eneo lile la El Fasher kule Sudan. Haya, moja kwa moja, ambapo wakati huu basi naungana naye Tatu Karema, ambapo Urusi imefanya uhalifu dhidi ya ubinadamu na kuwalazimisha watu kukimbia eneo liloshikiliwa na Ukraine kupitia mashambulio ya mara kwa mara ya droni yanayowalenga raia kwa matumizi ya droni hizo pamoja na uhamishaji wa nguvu.
Pia imesema Urusi ilifanya uhalifu dhidi ya binadamu kwa mauaji katika maeneo makubwa zaidi ya eneo hilo la mashariki kuliko ilivyothibitishwa awali. Ripoti hiyo pia imebainisha kuwa Urusi ilifanya uhalifu wa kivita kwa kuelekeza kwa makusudi mashambulizi dhidi ya raia na mali ya raia, pamoja na unyanyasaji wa kibinadamu na ukiukaji wa haki za binadamu. Imeendelea kusema tume hiyo imebainisha kuwa mashambulizi hayo yamewalazimu maelfu ya watu kukimbia. Katika hatua nyingine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa takriban raia 200 wa Urusi wanaishi katika maeneo mbalimbali ya mji wa Pokrovsk. Katika matamshi yaliyochapishwa leo na vyombo vya habari, Zelensky amesema hilo limedhihirika kupitia droni na kwamba kwa sasa mji huo ndio shabaha kuu ya Urusi. Zelensky ameongeza kusema kuwa amezungumza na jeshi la Ukraine na tahadhari maalum inalenga Pokrovsk na maeneo mengine jirani. Hapo ndipo mvamizi alipoongeza vikosi vyake na kwenye kiwango kikubwa cha mashambulizi. Mapigano yanaendelea mjini pia. Pokrovsk ndiyo lengo lao kuu, na kila matokeo yanayopatikana na vikosi vyetu katika sekta hii ni matokeo ya Ukraine yote kwa ulinzi mzima wa nchi yetu. Wakati huo huo, Rais Zelensky amesema kuwa Ukraine inahitaji msaada wa kifedha wa Ulaya ili kuendelea kupambana na wanajeshi wa Urusi kwa miaka mingine 2 au 3. Katika matamshi yake yaliyochapishwa leo, Zelensky amesema alisisitiza haya kwa mara nyingine tena kwa viongozi wa Ulaya na akawaambia hawataendelea kupigana tena kwa miongo, lakini kwa muda lazima waonyeshe kuwa wataweza kutoa msaada wa kifedha kwa Ukraine. Asante sana Tatu Karema. Wakati ambapo msikilizaji tunakuomba simama na kituo hiki, kituo kipi Radio 14 Africa, kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu na vile station transmitter link ambayo ina uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakao tanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Enda pale kwenye Google, tafuta Google Radio 14 Africa pale kwenye Google, ambapo utaona pale hivi app ya Zeno. Fuata hiyo app, utapata kwamba kuna maelezo ambapo unaweza kuweka pesa yako na PayPal iwapo kwenye maeneo ambayo unatatizika kutuma kwenye njia zile za awali ya paybill ama ya till number. Sasa hivi tupokea nao vuma kwenye mitandao. Lilian Mtono nahodha pale na Angela. Baadhi ya watu sasa wakaanza kulihusisha tukio hili na utekaji, lakini baadaye jeshi la polisi nchini humo likajitokeza na kuthibitisha kuwa linamshikilia mfanyabiashara huyo kwa tuhuma za kuhamasisha vurugu na kuharibu miundombinu katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Kesho hiyo. Na ni wakati huu ambapo watu wengine wakisema kuwa watafanya maandamano ya kuipinga serikali siku hiyo ya uchaguzi. Sasa maoni ni mengi. Kuna mtu anaitwa Amina ameandika kilichofanywa kwa Nifa sio sawa. Polisi wangefuata utaratibu kumkamata wakiwa wamevalia sare zao, kusingekuwa na taharuki kama iliyojitokeza. Kwa hiyo walikuwa hawajavaa sare manake. Hivyo ndivyo watu wa mitandaoni wanavyosema. Sasa kuna mtu anaitwa Saidi pia anasema mimi naona ni sawa kuwasweka ndani wale wote wasio na mipaka katika kuikosoa serikali ili iwe fundisho kwa wengine. Unaniruhusu nisome maoni ya mtu mwingine au tuende kwenye jingine? Haya, tuende kwenye jingine. Chap ni kwamba nimeona kuna huyu waziri mkuu wa Albania Edi Rama ametangaza kuwa waziri wake wa kwanza kabisa aliyetengenezwa kwa teknolojia ya akili mnemba Diela ni mjamzito na anatarajiwa kujifungua watoto 83. Kwa lugha nyingine huku kujifungua ni kwamba watatengenezwa watoto wasaidizi wengine 83 wa kidijitali. Nimeashiriwa kwamba muda umekwisha Lilian, bila shaka tutajadili jioni. Kwa ni muda hautupendi, tungefurahi hivi. Labda tuangalie kwenye mitandao yetu na sisi wametuandikia nini wasikilizaji wetu. Ninaangalia moja kwa moja kwenye ukurasa kwenye chaneli yetu ya YouTube. Namuona nani huyu anaitwa
Sieftimeo. Yeye ameandika Deutsche Welle, nimewategea sikio nikiwa Rungwa, Tanzania. Naomi Mkama ametuandikia kutokea Zanzibar, anasema naitakia Tanzania yangu uchaguzi wa amani. Abubakar Mohamed wa Mbeya, Tanzania, anasema uchaguzi mwema kwa Watanzania wote hapo kesho, tudumishe amani. Jackson Wilbrod ameandika binafsi naona uchaguzi mkuu wa Tanzania ni kizungumkuti. Lumonis Kirurushi akiwa Bundigo, Uganda, Mungu ibariki Tanzania katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ali Mrangi wa Dar es Salaam anasema kila laheri wa Tanzania katika uchaguzi mkuu, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Na Miraji Daudi ametuandikia kutokea Mbeya, anasema kila laheri wa Tanzania katika zoezi la kupiga kura kesho, tudumishe amani. Masanja Kuyanja anasema tunaomba uchaguzi nchini Tanzania uwe wa amani. Na Lucas Jeremia wa Rufiji, Tanzania, anasema suluhu ya mzozo wa Sudan itapatikana kupitia meza ya mazungumzo. Kila laheri taifa langu Tanzania katika uchaguzi mkuu, ni ujumbe wake Nicholas Godfrey Kayago. Mtoi Miracle ameandika naomba wa Tanzania wote tufanye uchaguzi kwa amani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Wakati Nduira Oscar wa Nshamba, Tanzania, ameandika na watakia uchaguzi mwema wa amani ndugu zetu huko Zanzibar. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Haya, tunaarifiwa kwamba muda wetu ndio umekamilika. Basi endelea kuwa nasi wakati huu tukipata burudani fupi, lakini baada ya hapo ni mjadala. Haya, asante sana hapo Lilian Mtono. Tunazidi kusonga mbele wakati ambapo basi una tafakari hayo, basi tunaenda moja kwa moja kupokea Kiziba Mkonga. Kiziba Mkonga cha sasa ni upunguani kuweka tegemeo lako kwa mtumishi kuliko aliyemtuma mtumishi. Hapa ndipo uchanga wa wengi huudhirika. Ni upunguani kuweka tegemeo lako kwa mtumishi ambaye ni mchungaji wako kuliko aliyemtuma huyo mchungaji ambaye ni Mungu. Hapa ndipo uchanga wa wengi huudhirika. Unapokuwa mchanga wa kiroho, basi utabebwa tu hivyo. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.